Ukifuatilia vizuri taarifa za striker wa kimataifa wa Eswatini, tunazungumzia Justice Figueiredo, unaweza kusema kwamba kama wananchi Yanga wanafanikiwa kumsajili, basi swali mojawapo litaibuka ni kwamba je, wananchi wanapigwa? Ndio, hakika ukifuatilia vizuri kile alichokifanya katika ligi kuu ya Afrika Kusini kwa misimu mitatu mfululizo, hoja hiyo inaweza ikaibuka endapo tu utataka kumpima Justice Figueiredo katika eneo moja kubwa, nalo ni la kuweka mipira wavuni kwa wapinzani. Ni kwa sababu gani? Iko hivi, katika msimu uliomalizika mchezaji huyu wa kimataifa Eswatini, umri miaka 27, maana alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 1998, urefu wake futi 5 na inchi 10, guu lenye nguvu zaidi la kulia, akitumika katika klabu yake ya sasa ya Chippa United ya kule nchini Afrika Kusini kama miongoni mwa viungo ushambuliaji ama mshambuliaji kinara, kwa maana chini ya kocha Brandon Truta, mfumo wake kwenye kucheza, baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, anakuwa na viungo watatu, halafu anakuwa na kiungo mmoja, juu kunakuwa na washambuliaji wawili. Yeye katika wale wawili wa juu huwa anakuwepo akishirikiana na Azola Matrose, mchezaji wa kimataifa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 23. Yeye mwenye guu lenye nguvu zaidi la kulia anakuwa kushoto katika wale washambuliaji wawili wa juu, alafu Azola Matrose guu lake lenye nguvu zaidi la kushoto anakuwa kulia. Nyuma yao ndipo anakuwepo kuna mwamba anaitwa Sinosholo Kwaibi katika wale watatu wa juu. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni baada ya golikipa ni 4-3-3, lakini ile tatu ya juu nyuma yake ndio kuna kuwepo na Sinosholo Kwaibi, halafu wawili juu ambao ni yeye Justice Figueiredo akiwa pamoja na Azola Matrose. Sasa kwenye kucheza huko kwa msimu huu uliomalizika 25-26, Chippa United ikiwa ni timu ya 13 kati ya timu 16 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini, Chippa United ikiwa ni miongoni mwa timu zilizofunga mabao machache sana, maana baada ya mechi 30 ilifunga mabao 24, imeruhusu mabao 44. Chippa United ikiwa ni miongoni mwa timu zilizoruhusu mabao mengi, maana baada ya timu zilizoruhusu, timu iliyoruhusu mabao 47. Zinazofuatia kwa kuruhusu mabao mengi ni pamoja na Chippa iliyoruhusu mabao 44, huku ikiwa ni miongoni mwa timu zinazoshika nafasi 4 za kufunga mabao machache, maana kuna timu zimefunga mabao 21, kuna timu zimefunga mabao 23, kuna timu zimefunga mabao 24. Wao ni miongoni mwa waliofunga mabao 24 pamoja na Magesi. Sasa yeye Justice Figueiredo ukimpima kwenye mabao kwenye mechi 30 za ligi kuu ya Afrika Kusini PSL kwa timu yake ya Chippa United chini ya kocha Brandon Truta, amepewa nafasi ya kucheza mechi 26. Ndio, na katika mechi hizo 26 ametumika kwa dakika 1858. Mwamba akawa amepata nafasi ya kupiga mashuti 43. Kati ya hayo mashuti 20 ndani ya box, mashuti 23 nje ya box. Kwenye yale mashuti 20 ndani ya box na mashuti 23 ya nje ya box, kwa ujumla wake mashuti aliyopiga Kalenga Shabani mashuti 8 tu. Halafu hayo 8 yaliyozaa mabao ni mabao mawili. Yale 23 nje ya box yamezaa bao moja, 20 ya ndani ya box yamezaa bao moja. Mashuti 43 kafunga goli 2. Goal conversion rate, tunasema uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, ni around 5%, maana kiuhalisia ni 4.6 plus. Around 5% uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu ni baada ya kufunga mabao mawili baada ya kupiga mashuti 43, ambao 5% ya kubadilisha nafasi kwa mabao maana yake ni kwamba kama kwa kiwango hiki, maana yake unapiga mashuti 100 kufunga mabao 5, alafu mashuti 95 yote au yanaishia mikononi mwa makipa. Ndio maana tunasema kwenye namba ukimpima kwa athari zake kwenye kufunga, unakuta ni za chini mno, kiasi ya kwamba wale wanaoibuka na changamoto kwamba wanaomsajili kama ni Yanga, kama timu yoyote, wanapigwa endapo tumaini lao ni kuona mchezaji huyu awe anafunga, basi unaona inapata nguvu. Lakini labda tuende kwenye assist. Assist katika msimu huu uliomalizika 25-26, kiukweli ni miongoni mwa wale ambao walitoa assist nyingi, na hasa wanapocheza kutokea zaidi upande wa kushoto. Ametoa assist pass saidizi za mabao 5, ambayo inafanya mchango wake wa mabao kwa msimu mzima kuwa mabao 7. Katika mabao 24 waliofunga Chippa United, utaona mabao 7 ni mengi, kwa sababu ni around 29% ya mabao yote yeye ameshiriki. Lakini ukiangalia kwa ujumla sasa, hiki alichofanya kwa msimu uliomalizika 25-26, je, msimu wa nyuma yake kama ni mabao bado haimsupport sana Figueiredo kwenye kufunga, kwa sababu msimu
wa 2024-25. Ikumbukwe msimu uliotoka kuelezea 25-26 amecheza mechi 26. Msimu wa 24-25 Mwamba alipata nafasi ya kucheza mechi 20. Nini alifanya? Alifunga mabao mawili, alitoa assist moja, kachangia mabao matatu. Je, msimu wa nyuma yake, kwa maana msimu wa 23-24 alipata nafasi ya kucheza mechi 24. Nini kilichotokea? Akafunga mabao matatu, assist moja. Ukiangalia vizuri katika misimu mitatu, kwa maana 23-24, 24-25, 25-26, Justice Figueiredo ambaye anaonekana kwamba ana umbile zuri kwenye eneo la kushambulia amefunga mabao 7 kwa ujumla, kwa maana mabao mawili na assist 5 kama nilitoka kueleza. Amechangia mabao 7 lakini kufunga mabao mawili. Msimu wa nyuma yake, kwa maana 24-25, pia amefunga mabao mawili ingawa alitoa assist moja. Msimu wa 24-25 kafunga mabao mawili, assist moja. Alafu msimu wa 23-24 akafunga mabao matatu, halafu akatoa assist moja. Kwa ujumla mabao aliyofunga ni mabao 7 katika mechi ngapi? Mechi 70 za misimu mitatu, kwa maana msimu uliomalizika kacheza mechi 26. Msimu wa nyuma yake 24-25 kacheza mechi 20. Jumla inakuwa mechi 46. Halafu msimu wa 23-24 kacheza mechi 24. Utaona hapo jumla ni mechi 70. Mechi 70 kufunga mabao 7, utagundua kwamba kwa wastani ni kufunga bao kila baada ya mechi 10. Hapa ndio maana kama anatokea mtu anatoa changamoto kwamba Yanga au timu yote kimsajili kama inamtumainia kwenye kufunga, je, wanakuwa wamepigwa? Swali inaweza likaibuka kutokana na namba hizi. Lakini kwenye assist, je? Assist tumetoka kueleza msimu uliomalizika 25-26 katoa assist 5. Msimu wa 24-25 katoa assist moja. Kwa hiyo jumla ni assist 6. Msimu wa 23-24 katoa assist moja. Kwa hiyo utaona ni 5 ongeza assist moja inakuwa 6, halafu kaongeza assist nyingine moja inakuwa assist 7. Kwa lugha nyingine, kwa misimu mitatu katika mechi 70 Mwamba kafunga goli 7, katoa assist 7. Je, anayehoji kwamba hapa ukisajili kwa namba kwenye athari za mwisho kwenye kufunga na kwa assist, maana yeye ni mchezaji ambaye anatajwa katika maeneo mawili, ni mshambuliaji lakini pia anaweza kucheza kama kiungo ushambuliaji kutokea kushoto. Goli lake lenye nguvu zaidi la kulia, anakuwa kama inverted winger, akitokea upande wa kushoto anaingia ndani ili atoe pasi mshazari kwa wenzake ili afunge. Utaona namba zake kiukweli hazishawishi hivyo kwenye mabao. Lakini alipokuwa Richards Bay kabla ya kujiunga na Chippa United 2025, kwa ujumla wake alicheza mechi 52 Richards Bay pia ya ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa ujumla wake kwenye mechi 52 alizocheza alifunga mabao 6. Utaona bado uwezo wa kufunga bado uoni hivyo kwa teka hili la mabao linatajwa na baadhi ya mashabiki wakimchangamkia, hasa kwa taarifa kwamba anasajiliwa na Yanga, kwamba hana athari hivyo kwenye kufunga. Sasa je, kama anahusishwa na Yanga, kocha Mangoba Mngiti ambaye bila shaka anamjua vizuri sana, maana ni mchezaji ambaye ni raia wa Eswatini lakini anacheza katika ligi kuu ya Afrika Kusini, atakuwa anamjua sana. Kama kweli anasajiliwa na Yanga ijayo chini ya Mngiti, ni kwa lipi haswa? Yapo mambo mengi. Moja ni juu ya kwamba timu anazochezea kama Richards Bay, kama Chippa United kutoka kuichezea, si timu zenye ushindani sana, zinapambana zisiteremke daraja, hazina wachezaji wenye ubora wa juu cream ile kama iliyopo Yanga, kwamba kwa ubora wake basi akitua Yanga bila shaka atafanya makubwa, kwa sababu wapo wachezaji ambao wamewahi kutua Yanga na timu nyingine, rekodi zao zitishi, halafu akaenda kuzikuza katika timu nyingine kutokana na mipango yao. Mfano mzuri Fiston Kalala Mayele akitoka katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hakuwa anatisha kwenye kufunga hivyo, hakuwahi kuwa top scorer, hakuwahi kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Kongo, lakini alipotua Yanga, wow, fantastic, kawa mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara sio mara moja, halafu kawa MVP, mchezaji bora katika ligi kuu Tanzania bara, kawa top scorer katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, wakati akisaidia Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho msimu wa 2022 2023 pale walipocheza dhidi ya USM Alger na kuukosa kwa tofauti kwa bao la ugenini, kanuni ile. Maana USM Alger kwa Mkapa ilikuwa wameshinda 2-1, Yanga wakashinda Algeria bao 1-0, matokeo 2-2, USM Alger kanufaika na bao la ugenini kutoa ubingwa. Lakini sio hilo tu, katoka Yanga kenda zake kule nchini Misri,
akaisaidia Pyramids kutwaa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia yao tangu kuanzishwa. Yeye alikuwa miongoni mwa walioisaidia akiwa top scorer katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mabao 6. Lakini ukifuatilia wakati Yanga wanamsajili hatishiki hivyo. Sasa kwa maelezo haya, labda Justice Figueiredo atatua Yanga chini ya kocha Mngiti kwa matarajio kwamba atafanya makubwa kama kwa historia ya Mayele. Anatua hatishi kwenye kufunga kihivyo, lakini Yanga watakuwa na namna ya kumshape. Umri wake miaka 27, lakini afanye mambo makubwa. Lakini jambo lingine la kusifu katika kufuatilia rekodi zake ni juu ya dribbling. Mwamba ana uwezo mkubwa sana kuokota mipira, tena kwa mafanikio makubwa ya zaidi ya 50%. Msimu uliomalizika hivi karibuni kule Afrika Kusini, mechi 26 zile dakika 1858 alidribble mipira kukokota mara 74, akafanikiwa mara 39, ni ufanisi wa 53%. Kwenye hilo excellent. Lakini ana jambo lingine pia zuri. Timu inapopoteza mpira, kazi ya kurejesha kwenye himaya ya timu anayochezea excellent. Yuko vizuri. Kwa sababu gani? Alifanya ball recovery, kwa maana kupoka mipira kutoka kwenye himaya ya pinzani kurejea kwa timu yake ya Chipa United katika mechi hizo 26 alifanikiwa mara 96. Ni kiwango cha juu cha kupoka mipira kutoka kwa wapinzani kurejea kwenye timu yake. Kumbuka yeye ni kiungo ushambuliaji kutokea pembeni, yeye wakati mwingine hutumika kama mshambuliaji kinara ama mshambuliaji pacha na wenzake kama Azola Matrose kama nilivyotoka kuelezea. Kwa ujumla kwenye kufunga rekodi namba hazimbebiki hivyo, wala kwenye assist kutoa pasi za mabao. Matarajio ni kuona akitua Yanga basi aboreshe eneo hili, kwa sababu vinginevyo atakumbana na ushindani mkali. Yanga washambuliaji wao hufunga sana kuliko yeye. Yanga kwenye viungo ushambuliaji huwa wana madhara makubwa kwa wapinzani, ikiwemo kufunga na kuassist. Kwa mfano, kutokea upande wa pembeni kushoto wa Yanga kwenye kushambulia unamkuta Pedro Pacome Zouzoua. Msimu uliomalizika kafunga goli 9, assist 4, kachangia mabao 13, lakini msimu nyuma yake alikuwa na double figures katika kufunga na kuassist, akifunga mabao 12, assist 10, akichangia mabao 22, wakati Yanga akitoa ubingwa akifunga mabao 83 msimu 2024-25. Alan Okello, kiungo ushambuliaji wa kimataifa kutoka Uganda, ndani ya Yanga anacheza kutokea kulia ama katikati katika mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo walio kabaji, 3 washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Okello ametoa wakati wa dirisha dogo, amefunga mabao 14, ametoa assist 7, akichangia mabao 21. Okello alifanya makubwa katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Sio jambo geni kwake, kwa sababu katika ligi kuu ya Uganda msimu wa nyuma yake akiwa na klabu ya Vipers alisaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Uganda msimu wa 2024-25 kwa kufunga mabao 19, assist 4, akichangia mabao 23 kati ya mabao 49 aliyofungwa na Vipers katika msimu wote wa ligi kuu ya Uganda 2024-25. Kwa hiyo alipotoa Yanga aliendeleza makali hayo. Lakini kama mshambuliaji kinara ameondoka Principe Melo Dube, hivi sasa ipokuwa nchini Zimbabwe. Yeye Justice Figueiredo akipata nafasi ya Dube ana kazi ya kufanya, kwa sababu Dube msimu uliomalizika huu ni miongoni mwa wachezaji waliochangia mabao mengi katika ligi kuu Tanzania bara. Kivipi? Dube amemaliza ligi akiwa na mabao 10, assist 7, akichangia mabao 17. Katika ligi nzima wachezaji walioongoza kwa mchango wa mabao ya jumla, kwa maana kufunga na assist, namba 1 ni Faisal Salum Feitoto wa Azam, afunga mabao 15, assist 9, akichangia mabao 24 kwa timu yake ya Azam iliyomaliza ligi na mabao 46. Namba 2 Alan Okello Starboy, mabao 14, assist 7, akichangia mabao 21. Wanaoshika nafasi ya 3 mchango wa mabao kwa ujumla kwenye timu zao, kwa maana kufunga na assist, wako takriban watatu. Principe Melo Dube kama nilivyotoka kueleza, mabao 10, assist 7, lakini sio peke yake. Kuna Elie Mpanzu Kibisawala wa Simba, mabao 7, assist 10, jumla mabao 17, sawa na Dube, kwa maana mchango wa jumla wa mabao, assist na kufunga jumla yake wanalingana ni 17, ingawa Dube kafunga 10, assist 7, Mpanzu kafunga 7, assist 10 kama top assist provider katika ligi kuu Tanzania bara. Mwingine ni Mosi Ndoumwe wa Singida Black Stars, ambaye yeye alifunga mabao 17 kama top scorer katika ligi kuu Tanzania bara, hakuwa na assist. Sasa haya aliyoyafanya Dube katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu hayupo, maana yake akija Figueiredo kama tetesi juu ya usajili wake zinakuwa sahihi, basi anakwenda kutekeleza jukumu lile la Dube. Dube ambaye msimu uliopita wakati Yanga ikitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ikiweka rekodi kwa kufunga mabao 83, Dube alifunga mabao 13, assist 8, akichangia mabao 21 kwa Yanga msimu uliopita.
kama ambavyo amefanya msimu wa kichanga bao 17. Sasa yeye Figueiredo akitua, maana yake atapaswa kufanya walau kama Dube, ili Yanga wasijikute kwamba wamempoteza Dube kwa Figueiredo anayeenda kucheza nafasi ya Dube endapo kocha Mngiti ataamua kumtumia kama mshambuliaji. Lakini vinginevyo asije akarudia yale yaliyotokea Yanga kwa kumsajili Endi Bobo Boyeli kutoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini, klabu ya Sekukune, ambako katika msimu kabla hajatua Yanga alikuwa amefunga mabao 6 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa amecheza mechi 25. Endi Bobo Boyeli, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hakung'ara kihivyo, Yanga matokeo yake wakaachana naye. Sasa yeye anapotua, Endi Bobo Boyeli alitoka Afrika Kusini akiwa na mabao 6 kwenye msimu. Yeye anatua kama ni kweli usajili huu unatimia kama inavyoelezwa, anatoka katika ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa amefunga mabao 2. Ana kazi ya kufanya. Je, Yanga wamepigwa? Hapana, tusimalize maneno, tuone kama kweli atasajiliwa, basi nini atakachokifanya uwanjani, kwa sababu yote tuliyotoka kuelezea yanabaki kuwa historia. Chipe United ni Chipe United. Akitua Yanga, matarajio ni kuona anaandika ukurasa mpya akiwa Yanga, lakini namba zinaonyesha alikotoka hatishiki hivyo kwenye mabao, kwa sababu hata katika timu yake ya taifa ya Eswatini ambako upata nafasi ya kucheza, baadhi ya rekodi zinaonyesha mechi 28 kafunga mabao 4. Kwa lugha nyingine anafunga bao 1 kila baada ya mechi 7. Itakuwa vipi? Labda ile kasi yake, uwezo wa kudribble mipira, kocha Mangoba Mngiti atajua jinsi ya kumtumia ili aboreshe namba zake katika kufunga. Vinginevyo anaweza katua Yanga kwa kishindo, anapokewa vizuri, halafu mwisho wa siku naye akajikuta anapewa thank you. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri na kuona. Wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.